Kufuatia kudorora kwa hali ya usalama katika baadhi ya maeneo mjini Garissa, kamati ya usalama imeandaa mkutano wa dharura kujadili hatua zitakazochukuliwa kukabiliana na tatizo hilo. Kwenye mkutano huo, kamishna wa eneo la Kaskazini Mashariki John Otieno amesema kuwa utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana umeongezeka na kuchangia utovu wa usalama. Otieno aliwatahadharisha maafisa wa polisi dhidi ya kuachilia huru washukiwa sugu wa uhalifu baada ya kupokea mlungura, akisema wataokao patikana watachukuliwa hatua kali za kisheria. Kumekuwa na visa vingi vya ukosefu wa usalama viungani mwa mji wa Garissa, huku wafanyabiashara wakiporwa pesa na mali yao, huku wengine wakivamiwa na magenge ya watu waliojihami. Between the ages of 17 to 20, moving around carrying knives, we've been able to arrest some of them with the bang, and that gives us an indication that there is serious bank peddling within this town. We are going to curtail the supply of bangi in this town. Last night I had the privilege of meeting also the sheikhs, the ulama of the town, and we discussed also how they need to play a role in terms of talking to the communities through the mosques and through their gatherings. I'm also meeting the elders sometimes later, so that we all work together. In as much as the security officials or the security presence is doing their work, we also want the other stakeholders to chip in, so we are all together in fighting this unnecessary or uncalled for insecurity issues happening in our town.